Samburu sasa wametoa wito wa utoaji misaada ya kibinadamu kwa dharura kufuatia kukithiri kwa ukame katika maeneo kame nchini. Viongozi hao wanadai kwamba zaidi ya watu laki moja wanakabiliwa na hatari ya kufa njaa kufuatia kiangazi kwenye maeneo hayo, hali ambayo pia imezua taharuki baina ya jamii za wafugaji wa kuhamahama katika maeneo hayo. Kiangazi kinachoendelea katika sehemu nyingi za eneo la kaskazini mashariki kimewaweka wakazi kwenye hatari ya kukumbwa na baa la njaa, huku kikizidisha taharuki miongoni mwa jamii kutokana na uhaba wa rasilimali hasa malisho ya mifugo. Visima vyote vya maji vimekauka, huku wakazi na mifugo wakihangaikia rasilimali haba. Kutokana na kukithiri kwa hali, viongozi wa eneo hilo wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na wahisani wengine kuingilia kati. Our capacity as county government is also limited, and that is now we are making an appeal to the national government and to the partners that beyond July we'll need quite substantive support. Viongozi wa kaunti ya Samburu wakati huo huo wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuongeza doria na kuimarisha usalama kwenye maeneo ya mipakani ambayo hukumbwa na mizozo mara kwa mara. Sisi tuko tayari kama viongozi wa Samburu County tuketi mapema, tuzungumze, tujadiliane. Sisi tuko tayari pia kwenda kuzungumza na watu wetu. Watu wetu wanaumia. Hakuna wakati mtu hapana, wafijana wengi wamekufa, wamewawa. Ni muhimu kukutana na kuelewa ni nini inafanyika, kwa sababu kulingana na ile ripoti tunapata ni vita ya pande zote. Basi mtazamaji, ni wakati wa kupumua kidogo kisha turejee na taarifa zaidi, na usisahau mwishoni mwa darubini kuna utafiti. Leo nazungumzia ndoto za kufukuzwa. Ushayota kufukuzwa? Amna. Zote unafukuzwa na mtu ambaye unamfahamu au mnyama au kitu ambacho hukifahamu. Oh, ndio, ndio. Nitakuwa nakueleza inamaanisha nini kuhusiana na masuala hayo ya ndoto, kwa hivyo usicheze mbali.